Ni pigo kubwa kwa mchungaji kasisi Pastor EZEKIEL Odero, huku mahakama ikiamuru DCI kufanya mambo yafuatayo kumuhusu katika kanisa lake katika eneo la Kilifi. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu, ni kufahamisha ni kuarifu yanayojiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba ukumbuke kusubscribe. Mchungaji EZEKIEL Odero anajulikana sana kote nchini. Kwa sababu hiyo, watu mashuhuri kutoka kote nchini wamemtembelea kanisani na kwenye nyumba yake katika eneo la Kilifi. Pia alifanya kazi na Dorcas Gashagwa, mke wa naibu wa rais Rigathi Gachagua, katika uwanja wa michezo wa Kasarani ambao ulikaribisha makumi kwa mamilioni kwa maelfu ya Wakenya kutoka ama kwenye nchi ya Kenya. Jana kasisi EZEKIEL Odero alizuru kanisa lake ambapo wafuasi wake kadha walionekana wakihudhuria ibada. Maafisa wa upelelezi wamepewa idhini ya kuchunguza akaunti tatu za mchungaji EZEKIEL Odero anasimamia kufuatia madai ya ufujaji wa pesa. Ombi la inspekta mkuu Martin Mnene la kuangazia akaunti za Odero ambazo zinaidhinishwa ama zinadaiwa kuunganishwa kwenye shughuli ya ufujaji wa pesa liliidhinishwa na mahakama ya hakimu mkuu Milimani. Uchunguzi zaidi wa rekodi za benki na akaunti za huduma ya mpesa za simu zinazohusishwa na nambari nyingi za akaunti kutoka Cooperative Bank, Equity, NCBA, HFC na KCB Bank unge ripotiwa kuhitaji kibali kulingana na hati za mahakama. Kituo cha maombi ya maisha mapya ya EZEKIEL Odero wameunganishwa kwenye akaunti zote. Zaidi ya hayo, imeidhinishwa kwa polisi kuchunguza laini saba za M-Pesa za EZEKIEL kasisi huyo ambaye huko DCI imemwagiza afisa uchunguzi ama wa uchunguzi kuchanganua, kukusanya data na kupata nakala zilizoidhinishwa za hati za kufungua akaunti ya benki, hati za kadi ya mkopa na hati zingine muhimu. Ni taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia, mtazamaji wetu, hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi, lakini nakuomba uzidi kusubscribe ndipo siku zote tunapokuwa tukikuletea na kufahamisha taarifa zetu unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea.